Wa local football na and African football wewe zipata nimevangu ya Arsenal siji wapi maniwa pana. Now I have come to celebrate Kenya Junior Starlets, who have already qualified for the World Cup. This is a team that always makes me to be proud to be a Kenyan. Kenya oye, Kenya oye, Kenya oye. Hey, Kenya mama yangu. Hey, Kenya inchi yangu, sitakuacha milele. Kwa jina la baba na la mwana o, Kenya sitakuacha milele. Thank you.
katika uga wa Ulinzi Complex. Kenya wameweza kufuzu kucheza katika kombe la dunia ya kina dada wasiozidi miaka 16. Ni majonzi ya furaha unazoziona pale katikati ya uwanja. Mashabiki wamesimama wanaangalia jinsi mambo yanavyoelea. Huyo hapo ni mchezaji ambaye anajua ni furaha iliyoje, hata haezi amini. Kiangalia pale ni Velma Auma Abwire na mwenzake Effie Owor wakishikana wakisema tumemaliza kazi. Furaha riboribo kutoka wachezaji wa Kenya. Heko kwa timu ya Kenya. Naam, ni furaha kweli tele tele. Kina dada hawa wanasalimiana kwa furaha. Hauwezi jua wamefurahi, lakini mimi nakwambia wamefurahi kuweza kufuzu kwa kombe la dunia kwa timu ya kwanza ya taifa kutoka Kenya, timu ya taifa ya soka kuweza kuandikisha historia ya kuweza kufuzu kwa kombe la dunia. Hii itakuwa ni historia ambayo wameandikisha. Wanawapa pressure zile timu zingine ambazo zinaweza kufuza, wanaomba kwa pamoja, wanasema kwanza waambieni wa Kenya asante sana. Na ni shangwe na vigelegele kwa kina dada hawa wa Junior Starlets. Wamefanya kazi yao, wamehakikisha kwamba wamefuzu katika kombe la dunia ambalo litachezwa kule Dominican Republic mwezi wa Oktoba. Wanapeana ile lap of honor. Aggregate imeisha 5-0, lakini mechi ya leo imeweza kuisha 2-0. Magoli ya Kenya yakifungwa na Mario Serenge na Valerie Nekesa. Heko kwa timu ya kina dada ya Junior Starlets. Wamefanya kazi nzuri huku wakipeana ile lap of honor, wakisema asanteni kwa mashabiki kwa kufika, wakisema asanteni kwa kutupa ule msukumo ambao tulikuwa tunahitaji. Ni furaha, shangwe na vigelegele kwa wasichana wa timu ya Junior Starlets. Wameandikisha historia kwa timu ya kwanza ya mpira wa miguu kwenda kucheza au kushiriki katika kombe la dunia. Na tunakumbusha kwamba kombe hili la dunia litachezwa kule Dominican Republic kuanzia Oktoba tarehe 16 hadi Novemba tarehe 3. Ukiwa na uwezo fika kule. Ndio hao mashabiki wakiweza kufurahia mara ya kwanza timu ya Kenya ya mpira wa miguu unaenda kucheza katika kombe la dunia. Na tunawapa heko, tumeona pale waziri Hababu na Mwamba, tunamuona Gladys Wanga gavana yule wa Homa Bay, tunamuona rais wa shirikisho Nick Mwendwa, Edwin Sifuna seneta wa Nairobi, aliyekuwa seneta wa Nairobi pia Mike Mbuvi Sonko akiwapa heko wachezaji hao. Wamefanya kazi nzuri, wamefanya kazi ya ziada na wamehakikisha kuwa wameweka Kenya katika ile hali ya kuonekana kule Dominican Republic. Miss Team Kenya wako pale, kila mtu hivi sasa anataka kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kuweza kuwapa heko kina dada hawa. Wamefanya kazi nzuri na hivi sasa ni kuwapa kila laheri watakapoanza kujiandaa kuweza kucheza mechi za kombe la dunia kule Dominican Republic. Kutoka Afrika itakuwa ni Nigeria, Zambia, na sasa Kenya wame chukua tiketi ya mwisho. Haya sasa tuungane. Shukran sana kwa wale wote ambao waliweza kufanikisha kufika hapa kutoka kwetu. Mungu awabariki na asanteni sana.